Kwezi wangalizu wa tukufu wa hei Mwongozo FM, tosa na salamu, rehma na amani na zimwendeleni, heni mahalika uundo mchifunda wo. Osiku wa leo rihundu Yeshua baha ya bahati ya dhahabu, ikao riparisa mwananyasi mraha, mrahaika wo wenji ni hanyunga mumjua wo, kawo yi mbanzi, baadi ya ubanzi, isha ye mre maji, zombo yani ye mutridi, haizo inundoma na ramtaha usiku wa leo harumo mpango kana rihadisi wa zimano wa banzi rishie ze anwani zahahe bali rishie ze nyasu ya zahahe haukaya oi muallimu weka mwishia muallimu mraha ndo hii nyi ikaw kamtu mjua oi ndi muallimu mraha ikaw usiku wa leo rimparisa na sibura mparisa karjamchili ya ramba mpaka nga rihadisi mba mina sinawe urambi sekre ya ujizi waho ikaw ndolo niyo mtukufu mraha assalamu alaikum alaikum salam wa rahmatullahi hamadu marhaba minji wa rukubalia ori rijerike wazima rihadisi mbavi ne mafani waho bale ne komoripi ya hoka le jimbo la tuarabu namne ka ulikali kansi homa siwani loka lijaka na wanzo mbu no tuanza mbu haini jimbo la kazu wa horadio haini mbeto kansi heshilia kujaporesha mramba mnita nza uwa haini mbeto heshilia hoka wakaya mesaji za kaudove wa alafu wandu pia wakaudo heshilia enge ngaribo shoma rahaba wa warijilia hoka waba haini ngadrambo kwa komori uenji uongu wa huju wa ho uoma fani ya haho habo ya kema jimbo ya haho yaka utuanyasu ya yaka ujibiza wandu yaka usifu mahaba inu de mana rakupara hili uwanji ikawo kwa tuhujua de msede mashababi kwa tuhujua emrasha ungo wa mwishi yao wajua waone ye wala inu vejinerasi waone emraha haizonga muniko dakika nzima uwehe salamu hawanada mkato wani sonjia enge jerinja mpango wa kutu Assalamu alaikum tebe jitukufu ikawo nga mjimunda wa armoa ya odingoni mwezi nidoza Mwongozo FM ndani mi uparo wa mranga mju wao ama deli mwana na shakiria zileza jabanu lelo jeri hadisi mbavi ya husu utamaduni wa hatu risansabu mbavi abu assalamu alaikum marhaba rahmatullahi tihali yako nga mjuishia eni maswala ili ajuka mju na marhaba mtukufu mwanama mraha rijuanza hamwando rijue mraha linu Linde lezina la mbaba huna mzao wa hunikalu hawa nuinu de lezina la susen? No, nini lezina la susen. Ano, elijaje? Lezina, linu lija, be, sujua lija ajesha tsambilaka hui likoko ya kaundela kuko angu. Kaundela, kaujiwa na mia, tunikaza mrahara, ayifasiri ya mraha hariraha. Afutuka kukwa wani kazi na mna hiyo, atsule nukwala mrahara, atajujua. Ye le dina langu swafi? Le dina langu pora Dawusi Dina. Dawusi Dina, nao. Marhaba au wangalizu watukufu, amade li kaurizamba, mwananyasi mraha tso isu kwa leo, hatuwa le dina lahe swafi Dawu, Dawu au Dawu? Dawu. Dawu ba, Dawusi Dina. Ilu dina la shikumori? Shikumori. Mashaba. Shikumori, shimasiwa, shikumori. Dawusi Dina ikawoi mkazi mumjini Vuvuni haizo rijuanza rijue makatindini do wa kaujidekuvre ukangawe na tanla ya ubanzi ya utanla ya urema zinu afeti daweni hadisi ya miziki wanzani waho ni miziki unujaje wanzani waho ni miziki unuja hale mese uso jara nguu uzalo hatu ewa sikuwa nu eni maradamu yetu jauzalo na samtom na filingi ngabu wahazwa ukozala na filingi ya mekaniki nga wakozala na filingi ya misomo kia, ya hajuhu nga wakozala na mpira nga cha sisi doka sika shindira jidekuvre rakadekuvre mwana wakati ya huwao alafu nafikiri mbese miziki nso juha ni odamo dameven wana tijuha manadamu wa tikana uwengwe wakati ya kinakamtiti Wengu wangu kaurenga haraka, ukaregistra haraka, naona nongo tika ushinani za shelea. Naishia nongo tika ushinani za registre, tija tika mama vaya zio, kausoma lazima mujuu kasi ya komori, lazima mla keshioni rangu, pala shio. Ngia jabe wale koli, bande ya wo tika maishio, alhamdulillah, tika njaka dingoni, tika mingoni mwana zioni. Ukaharuma ila kasida, za kasida? Ukaharuma za kasida, siya wotila waro. Bale bora jau shionisha tujuru wa shioni wanujoka watungusha mashakasu ida tena apre tika harumazi zebarina majizu tena wajau tika na funvu na tika chashi hema hana kanyu hii wakati hiyo shatujuru tika nae
njakana mru njomba sola wakana ya impose yani impose yani impose yamekana no tu chalewa parce que au lekeza mru hadisi sikana mjomba wakaudi afundi wangu akaonisomesa wakati hiyo akaonisomesa Qur'ani ni dini wo akaonisomesa mami mwanaha amatsimana mwana mshesha mwanaha ya mzaa alafu kaja kauni bata nafasi au kanani rohepo nzi au ni treni na mina mabea au ndini shaka unirenga tuta tuta nise na wanzani terapi ni mtawe mbabi yaka uzunguli hata au mjini hata nsani malaliyo ajanda ingia nipia msili na kena mina apre aja wakati miezi mga jamba msafara hapa siya na Arabi Sauditi yaka ufanya yaka unjize misumea hii abongo juu wakati ila wana jana na wangu siji umbra mabalanga milibro wala mdiri yaka udoni wala mdiri yaka unisasanya wala balaka chaka usasaya gureshara hakika kwa sasanya mirasika ujua nongo eze nongo yaka unisasanya nizo zika huwa ni huma rengwe renda haruma mi exame za misomo zika ushinda ni hundra nerenga funfu reja hausi hote mweninga somao zika usoma zika na misomo mema zika na dhaka unjema zika na kira anjema anizila yaka unisasanya nizo msirini ya nilichatu juu zika uzipresente huma rengwe ani abu dokana sikana utoto ya klika chashi shela dia kana maana ila dia kana maarifa ya kana indinisha nja hii yani hata tafsiri ukaingia mjomba wa kaza ka sule jean mjomba karuma mimi mjojunda hapa hilo ni sasa mtu wa mama na mimi ngami amaze aze kati da rumaze darasa sho jojunda kingo wa msomo wa udoro ama papie no ngulia mtukufu baadi ya kuwasili hula kilabu yehu to propose wa direct le guitar ya huwa yure memna battery au kana shombo ira jina kaushi no to propose wa direct le guitar no ka kausa uje urangari shamanula pasuna sana zioni ya sumi zombo ala fur kausa uje ke solist yehu handar mai solo ku ani kai jahu tambisha au ka ka ni shombo mda chuparo shikome ya bombo ivanza chuha nawe no zero hashu Não, isso foi ali, kaja, ani njaka zian shangaza. Au kabala ndo mbria zanzao. Yo ha zima tabe kwa soni so jao mbali hata ujone so yukiri waho wo zanzao. So ngara kangu fanyo hazi kutuyanza tujuru fe fanya nayo. Kutuyanza. Kangu fanyo hazi ngao na mvia hayo tujuru ka ukamureo in afuye de zakaza nunda haruma wakati na tena parwa nene na sume shumbo hisho. So tijundo bala hatika na hafi tena. Wo tulaoshi oni na nisiziwazi habari ni fundi. Si je ne suis pas capté, et la fille est capté, capté. La musique. Tu wakati ushinda usome wakati ya que tu as wakati que tu as bon que tu as dit que tu as dit que tu as arma que pia as dit que tu as dit que tu as dit fundi aja as dit que composition de guitare, des notes, des doremi fasoli. Après, à l'ouja, car la taille, maman Jarouli, bot, j'ai un remis, si j'ai une courage. Si quand on a failli, on a une classe, on a une guitare, on a une rema, on a une joie, on a une feeling, on a une chili en rongo, on a une chili en rongo, on a une chili en rongo, on a une wakati wanga kati kana sheshio la kana nishia vrema miushia miushila siloshi na nizistenge jimbo jema na jimbo nekansi nene na balara hansi ya mwai ya muziki cha wakati mi ubira nziani nga mwisho jimbo gale ndao cha mi muhimati na jimbo wakiri la kala ki mangare kala ki komori leka alafu bon wana jena wa sulia rume milu ya heza nongo zende haraka parce que hamatsi kan izo zungonisha ka ibakisha ho exploiter ni nikane contact na mine guitar e badia ni kane contact na mine musique bandi ya husomole guitar ushindi ku toana zioni ba wo fuit toana zioni toana zioni ska sume sa menga zija bo toana zioni na sume sa menga zija mjini bala hum zini mria bala mria liyo mboka shindi ya unda bala hum kana eshe udonga zija wala ndo ndo na wo mbalo dai nae kashindia ramuwae Valeria hemo na diamond ndo nae yani wala kahula ndo rahi choka raha ndo na sina ina shukuri singo ai bani ujua hindi kasi ndo washiao zila wanadamu kwanza wamba wo kasi aitoneuka wo ya wo ya ndo mbira nzi wo hindi atariwa nao ye alafu wala ndo sialo ni eh njashina na kwa jakana kuraji kwa jakani hanji bomwa usijiji vipa ni ji ni sere wandu wafanya nongo rijuanza rijuo kanga rijuo kamwe ahlabu yomijimisha shinga zija iko kana shamizima
Homjinyani mukana shamedzi mozi. Makana sirap, kana mazamara. Mazamara. Kana shahangu, kama fare komor. Nam. Makana shiruna ilatwani ya mwalimu karabi. Karabi. Ngabo shakamakana uzima de komor. Sha professor stick. Nam. Bode shantu ya dukawa na... Shundi shama shakitamadu. Shundi shama mazanata. Nam. Shama shakizanata. Yo haruma e zama shoka jaka shoka libre mjini kaja kana parti au kana carte kala au carte kala me ils étaient tous en Ramji voilà ma contre ya hatu ya ya karma mira ya ngani hatu au nga yesha mesha hoshin wendo wa jawa shitunga hoshin hoshi pasha ati shondo shoti shondo ani wewe hujua hutundema za mama rare wala tijua ti tihon nam mtukufu rijo kawembanzi wakati wa kaunja mobanzi unu mjaji wakati na kaunja mobanzi wala wala sara na jana njia haruma ishi yosha le gitari na ndiso nasoma le gitari na ndiso rema tireme kana shantweri ya kaudoparo Tommy Adinani na Gamal Abdu na wasaya wakaudoheza mtikambe maji apre juru wala hini wakati wansodo anza wisha njimba nongo wetante wana hilo wala uza pre mamise wangu raka wazima ma raka urema de klaviristi watu kwa mbali karani na wasa nge nipari wode pianisti watu yaka aranjeri watu yaka ura aranje yaka uridoni yaka unike anvi rilisuive ri ajia propose ati wala hini wakati waka waduka evaluation waduka nongo komori kwa soja mbina wanongo wanguo haunka ba au si au shati au mpuonile au tujuru basho doka ni mna mbina na ndo za watu wa dunia hino rishio nule lo ze jahula ze so chenteza ze so kamna mbina kuza wala la fuka kabaja periodi ya kabatsa za ngoma grotalo kazi lenge mvua armaitsi wanakauba wanawashe namro namro baba magrotalo wakati ya ufrema haka akautopu akautopu wangu kama namshe kabasi mna kwa sumeti ya mwenye mkurubi ya wakaujona wa nani ya kana mwanamshe wakati ya kana mwenye grotalo wakati ya karma alafu bo lijaa litanganya na wadzima manasi si alhamdulillah isha mashatu grupi hatu wakati na jananji ya rapa sarkarani patriki amedali Gamal Abdu, Rikawadzima, après Mohamed Raja, Tommy Adinani, wenji, on a su soi chez les anciens amis, babonga moi chez les. Après, si Sukawadzima rentre au taxi, on dîne, comme avant l'année à tout, repiarili. Après, j'arrive, si solo tout le monde dîne à tout ensemble. La foule, j'arrive proposer, ben nous magrotalo en Angola, la clavier c'est toi, tu vas décider de moi aller magrotalo. Litimu la magrotalo atali ni swala atali hisa litimu wani proposia ni bilauze kana ni ngeze ni oneka hata tafsiru kali jimbo mtoli tunga ni nisha shama musisiye mamisi wa sinjeze wala shaya randisa doi ngwa alikaran wodi randisa ile jimbo ite ya honda ngono ya sistema ya honda ite tem ya magrotalo ndanda wala afuja nifanya bala tsini kiwalo cha mwani yesa foyer c'était la première fois après voilà avant voilà ce qu'aweza mbaya mwanzo torabu kama torabu ya mwana ndao ni sikana mna jimbo wa shughuli na kaweza mbaya dala jimbo zima pre ranzi wao ni suona ye yele ni ji tamka warmali jimbo lila bwana kama sewe njo shinda ke ivala ni mrani kwali heza mbapi au tunikuwa direct tunikuwa direct ndio ni jimbo la ndani wao wa kunikiwa Tiliheza armaze repetition, faye, tuarabuni mjini, rireme... Gila kaenda studio. Lakini mwesta wanroa mba kabon, majujua henda paswe, sava, mwezono. Yevala harumaisha mamka na chanteur principal? Kana chanteur principal wa mbo Tommy Adinani. Zeyu yu nikudumi majasi ya kawiyo haruma wakati yo Tommy Adinani na Gamal Abdu. Chaya katre principal haku Tommy Adinani. Chato mi hailewa. Wakati hiyo wale jibulu la haja na mwa wanzuwa ni kiwalo Tomi kaja tia kahari, kaja tia umani ya uka meha asolisite kwa asolisite rende studio hakabo rende ya registre studio ya mwa oso unubandamaji ya mwa osea wala rende ya wale garanji ya sinala dini nebeshelea rilitora diyo ewa la anuwa niso apresie direct niso honda suksi Anu, apre,
là ani su continue ni ye bala ye makati ala ko mjini hanyo ndu ani ulokudume hula mjini o ndu abandu ulokudume abo karabini karabini makati ya Jamaldin na Tomia Dinan uwararu wakaushinda wakati yo mazama maili shimuna el watu anine fare komori tujuru ina wanru lishwandisa Chandisa wa ya hazima. Amono. Henimri hanzeke wala. Walama chanda wafuriza jimbo. Nini wale chwabili wa wani wafuriza la hao. Afu yujihundu. Mkana. Ye hula mjini mkana na relasyon na mnaje. Hula mjini. Mkana ula umani waki na safarini. Au mnini mkoshi na mwelewana ni makateka. Kamti na mizisenyu ujua uwerea na mizise. Mkaji. Awo. Oli hojani wale swala hilo. Wanoeni wakati ya makati pia mazama pia tisawa. Ani, makati pia utisawa. Utisawa. Makati pia tisawa. Wakati hiyo ni wambia wakana randisu ohea. Ena wanunga sikenda watuwa ula enda toa. Karabini enda toa, Tomia enda toa. Jamali enda toa, Mrahat enda toa. Alafu, lujumundu tujuru walangwa tsingoro hale lungu. Enda utorabuni hula, walangwa ndo swelini, walangwa ndo kibulani. Nani kamuka japora wanruo na hama vala wanruwa. Alafu, wakaya. Wakati wao duyo waka ima den ani da wanu warshangiria o sidasi sidasi ma miji sien da wala wanu wa miraya wala madhama na wa miji wa miraya wakaya na ngumna jaluzi tu wala mamiwa na mishinda ya nwa mafiti ta wala wa kana wa tsirongo zani na wala risise wala posha mizi mga jelia kwa japaro jiri ajali kwa japaro wanu kwa japaro jimana sisi wa hezaji ya usi wale majisu jwa wana na sirka wadisi kwa wadisi la mina karabini kwa wana sika urongo zani na mina wanu pia si simamisha ila waka na hindi ni waki waki haju wanu wajumasi waka nzuri shinde wala silu wajizira na wala sisi mafanyaze nongosi kajakana sisi kajakana susi yokana tsirongo zani au tsabwe sapo ndio hata wakati zija zihisa zinawezo zifule bali ni wanadamu waelewa itasiyo isihi wanadamu waelewa rjinda tari jimundu wakati rifanya shama edzima alitsanganya shama rifanya edzima shamunji sukari zimi ya mazama ya miraya katazima ze biroze statu za hema za miraya sha ima mjisir kama mjisir wadzima Se tunda kwa mbwani sopa shenula ya wala kabati mi solisti wala sisa mtukufu ngoshilo babi ni jimbo la magrotalongu ngoshilo nga monoko wanada mwanjia usangwa wenje kwa ngoshilo wanike mbavi wakuba luka wa imraha wa mwishie mbavi na mna ngono na wasolorisa mi ngwa samgwa ili wawo kari nudila wakati ya badilia wakati ya badilia naam kasi ama ndo wakati raka hakika hakika 20 na mitano hawe 10 na mitano hakika sababu sana si naam fu boka nganzaro ni kama mu Friday arjo anika wa isi ambayo ka jumla pishi wa shulo kasi ndo katoto avumba naam Bwansi nongo ya kala tizwe ya shabu. Banu bale kama tigitari, ngare loka kama tigitari. Yavona bale lande iku, mshema fani bada ngo yabu, mwoto hisi. Naam, naam. Nisajau, nalitike fubo wandu yeza hunda nyafulani Hajiti hadi miti mwanza, ridumishe wa uwanzani Hadungu ye menda nanzia, hadali hanena fusi Nukatina ya juhunda, esa katufi ya huzima Wazamani mahabani hukaya wahandani Eni watamani lazima shije mihononi Matsomale ya husamawe hujito wandani Hujirisabili ya huona nguto hulawani Enda iho watamani we wabaki na fulan Suluhu leo kabati mibona huju wabai Da iho watamani we wabaki na fulan Suluhu leo kabati mibona huju wabai Marhaba mtukofu ye mfikirukaye mbavi hiyo isai ipiha ye mfi. Mtukofu wakati lejimbo lila heziwa. Na urone saka lejimbo lili tungwa kishama. Shabada litungwa shama shawende waheza. Vungu joka haini dhambi lijoko fanshiwaba anungo orihwa. Haini njema za joba ni anungo orihwa. Ye huka ajihula mjini no wanashe kwa chakamba uka wajabu hamzi mamba pala uka humu. Uka mvumbua? No, nja onda raproshi, nja onda raproshi ya mtuka yonse. Waka wakati yo, bon, nja kana
jakawa kati okavuti kana mina mungu kawenshi imana kavuti mda juu subsioni ajana mbie kavala ukauni hizi za wala ukauni vumua kaskuen jakawa nshida mina mungu ramana au no kavuti mdu yamba ukahuti abaya la mrani no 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 la wangu wengi waile wakari karuma epoku ya magrotalo ya ilaika stile à la fois j'ai eu la chance on a eu la chance de trouver son retour de jimbo wakati yo ya heze no za la fois jimbo lerenge non lerenge sio ni hukaji wakati wakaujishia hora dio heno wakati jimbo lao magotalo magotalo en mbra wavira ça c'est comme ça ça toujours mwanadamu ni sa jisha una ndongo njema toujours wotso wafanya ndongo uishia uzi zi impressionné wanu otsuka wesotso jibiwa na ndio wakati wakaujestale na kaujestale none kama na basangira vimoni kani ni atakeze ndo mzenu zo mbi nikiwa urema nikiwa uhesa après wakati ila bona una kweli zeno hizo sérieux abosela tiji hafa tiji concentre tena ni ndoto majimbo ujesto wala bili tite shughuli kubalani FIFA Lutena, on a j'avais l'aide de toujours de mon pianiste à Nikaran. Après Zalunga, c'est là jusqu'à. Wakati ndio wakauju wanokava na baadhi ane zanzari juu utungumbabi. Wakati ma mishe watu au wasawa na jiunda basi ngami na midulo na responsibility ya shama. Abo wakati lazima na peso ya wanadamu. Be wakati sasa ni surenga e feelingi sa injia ya urema na utunga na composer na afuti ji lance jaria njatsaha edi njatsaha shati ji impose après ka wakati ya urema la vima kujiona tsai mwana nyu mje mndeme kwazima mwana mzima ka urema kotsi shai ka waraje le jimulao yunja kana bezo kana ritsai wangu au shati kaone ni jitungia ne le studio refanya zazi voilà le jimwa walitunga la mwando la ho yo kando winwa hapo kabo elnu dami hamdawe wangu ni tosho le titre wangu ni tosho au dami hamdawe e kalja kaudovi tsana nela soze dami hamdawe no si to ara avant si to avara soze jakato ai la la soze lo kala mwana dami hamdawe dami na wena ndo pinga sela la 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 lija nyumevu avant sa sto ela ngu des années Naam. Mtukufu ngari joka wakati mandamu ya lumbanzi. Wahia mshetwani ya kwambo kari susu. We susu? Naam. Miti susu. Yani ngo hanoze nongo izo kambanzi ye tisusu. Mbanzi ye tisusu. Mbanzi. Ya maana kambanzi ya mbwa ya susu. Doka na mbanzi sisi wabanzi ya mandeli wa zambao. Singari julao ni wanruenji. Gabu wanruenji wukongwa jibi wao ni majingo ya hatu. Gabu wanruenji jibi wao ni komportema ya hatu. Gabu wanruenji jibi wao ni mavazi ya hatu. Gabu wanruenji jibi wao ni hili kuhuweza. Gabu wanruenji wa mmenga kuhashi. Alafu wanadamu waliwanao wa hansi kana ni sanjuru ngozi wa ni mwanamshi. Njobi ranziani mwanamshi ala ulia. Wala yani tafsiri yoka ilardingo sio ka chauffeur na mbanzi wo masusu ilande contact ya kana toujours one vanu si dispanisi chanto riba haina mrulo na mbanongo beka ngio celebro ngio julao toujours soka na wanru wa komadori wa komanza wachukumona nziani wa mrongo za hawa komanzishia wa kompara tsipaka wala wala zila hawara no wala la wazima wa nini no on peut pas ka kana to shina tsola la wanru pia ya bubu vrema bonga si na si kaya wana si kaya wana kana wani mwana mshe jobira na nziani bumra ya waje sava na no no barza susinji ai wala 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 hawara wala ja no c'est pas comme ça si joanza wana si wanadamu recharge parce que c'est si wabanzi bai joka zirungu na siche bai tu yabo hata wewe bolona e sheni yao yinu bolona makilia bolona ndio wanu waangalia wao wana sasa tushungwa sio joni mwana msho joni na wewe ndio naiba ngorongo ai chakili chola ni sasa mimi ndio ndio wao mesha tuona kachonza kabanzo sio tipia no ndio mzi wanu wanu washango ndio mzi wanu ndio si adelane barakara garamule na alafu Tanzania silishona damu wasidofikiria kwa rentsi yevana. Sivetwana bazadona jiji kazi na rione zeno ngo bozafanishi hao hapo zirende hao. Vanu mru unafiki na mru au mru hayo anasora mchora makaya mru wala de hawara hayo nasio. Wosho na wana wana kujua kana wala anacho mabaya. Ni kwa kahumjini baada usandi sorengeshe wosha shantake artisti
huwahihu takabari yani huwahihu hondopotea au kontrere ushinunji kontrole njaporo takabari njaporo takabari wakati wa miando kati sandisa sandisarma sandisa unashioni changari loka zikashida zinambari chini zikashida bae chwa baka tikaushioni tikaushioni tisumwe Qur'ani tisume siwa tikaufanya misaba tihafadhi mbabia Qur'ani wakati hiyo tikawafadhi ya wala dhima ushioni armawe ushe dini ya kislamu ila yuri sumesa nungo zinji Rijitadhari na nongo zinji. Ya buku kweli siroha, ushiwa ninga miarwa mizi kishanga mina izo nga minga mshile izo na sumesiwa. Kama nada mkachina duro ya jitakabari sharma dunia inu ya jione ya wakailke suwa ipu vari ya loni yu au ye shewe ya loni shuwa au ye posedi ya posede wa mba indwa posede wa rumwa ye vya. Sepa normali udhara u mwana nyua udhara kujuhamba. Ha nungwa manda zinu miziki. Mimi selewa ke miziki inu wanunga rinu rabanurja jitia arwa madhami. Wale washa do tamaduni kichwiri ya hatu na ansiwa na swani kichwiri hao na haini si ihanu wana wakulu kichwiri bote jiunu nga meru kichwiri sha nsuyo nsika ni unrongo wekao gejo kao ni heza daraja ata ni takabararu me dunia ni kijokiri ni bamba inunle dunia ni kijokiri ni wale washa kena kao ni bamba inunle mtukufu rijonza urambe mbavi faida ikaundu wa ihunra aha wakati wadunga muziki ni wanu hundu faida inga faida na hunda arma muziki dokati julo tijua wanadamu wanadamu wenji warambua hali ya hangu ya comportement yangu wenji na wajua wanambia ka misimu mwingi mashallah ni continue alafu simu wolo de faida kuna hunda aruma ya muziki yenu kuna jana jua dunia na jua letengo na sijua hapo sova dabu na sijua hapo biambi ashana julo haruma nuko bekao na zifresha wanadamu bon les avilis sana zinsonge za tasa mitsi basuli bote juba asiba bude de muziki yenu de muziki njeni sae maisha ama de wana ma wa jaban zo faida bekao ngam zishukuria dunia ni kwa jaho huno rengwana association au sirengwani ni radio FM 13 directeur Issouf Ali Moura mise au djoum djazahir va nous allio les familles et les familles à invitation ya ou djan nogure et radio SM13 on marseille wa katia kawimo les ngwa djelia azbiazi les kitasizo a wakati mema bangu tizile tizini wasuli ya nyora njema zibali ya tsimba ambasadi ambasadi azirege azikubali yani hula ambasadi watu jua direct kwa imbanzi wa hii artist zo kamba tabu kwa kwenda wetunda zo sio nashona ni jua kwa kwenda watunde sha mimi siwaambie za hang na mimi artist kwa kanga joka Salma Ali Amiri artist kwa kaende hula ngwa kwa rekoni hure bahati kwa kwa ujulwa ngwa hure konesewa national ya Roma komo no no sina ushina ni jinike daraja hiyo kanga mimi national ya Roma komo no sinashinda parce que ça hazi mimi fan gabi ngoni moa avance moa mwana artiste wa Comore barega esse daraja ngizo zo zinji alafu chukiri ke wafanya tabuiza kwa jafanya tabuiza sha mimi siwaambia kama mimi kama ni wewe ki artiste ya sara hivi ya uvanzi ya hazin ya sara ya hazinu ndizo dosoni mwenyezi Mungu dosoni mwenyezi Mungu heli kaundo zifanya hapo heli kasina heli wekao deli zifanya hapo paswe kana ushinda rifanye heli wekao karna honda madani asongo juhamba kana mimi na mna amhezo ngamibalanga mhezo amhezo komsasha mimi sweza puru wa vantara ndini hapo paswe sha toujours ngabo nyeze mukana kakana kana ujokubali paswe kakutu zifanya vante kakatu zifanya Rasanya angu ya boleh lah, ini enak ini rasanya kurang. Kunci ohara, angon zombie. Kapan ni si Henry Bruce zombie langsung tuh hendak nukta malam. Kami sinau GBFS, sinau GBFS haki. Nom. Jokap tu jurung arimun kartunda fadilah bala. Kartunda siapa fadilah dan jokap tirau seni bala arimah bala kartunda kan. Nuswamin. Yang dah pesan macam angon nuswamin kabelan garang. Kira ketina rajimbo bi, rajimbo jema. Rajimbo jema rai ni ketina. Baishengawe harma jimbo la mangi ndola uhusia wandu kana mimi
fanya njema hiyo tujuru boys wana mimi hiyo ni fumbo wa do msanganyi wana bala lete hocha msanganyi wana msanganyi wana damu wala bala msanganyi wana rireme kartujue zivira umoni wana wabar do fanya madu msiri wana washu wa kembali wana mwa kembali da salama au kada salama do fanya hati yo sota nti sota nti tashwishi ya mwae harumaye kuchuri hati chabala unuzi sae ihasara mwami sikaoni kadiri tuemarka enda drogi ihasara bala kaoli yosime Islam. Si kubali kasima Islam a 100%. Mtukufu ripe mnajibu wa mahaba. Mkao mjuo urihizi zimbabiri juwe vishie engesele jangwa masuala sata. D'accord, mazima mahaba. Bon, amjua nika mjuto wa mjuhi zimbabi jimbo la mahaba tisilo kukao misilo wano kwa lijia kuhu liko paro hasmini. Shabu, nsa mnika kakana mwajua. Keruri belu wanruwa juwa uhiluwa libushele ya juka njema. Okay. Msafara. Safari ya manga au safari ya manga imidana ibitsapia ne wahangu minjajitswa deshele ane hansiza haramu homi hundiwaza safari boya hajabahi honi juliza Siono tso zilini lawa usiku imilia mwendo na upashia Mwanzo yende no kaji umuda heshelea Oya roha ori tso ulungana Safari ya mangati nyangu Onso mwana na bantso rangu Inyanzo za hule utungu Gari joho nana wanza hemungu Gari joho nana wanza hemungu Ngari mwashizonu kaya windi mwana nyasi mraha Mraha ikawo oi solist Chanteur confirme Gamwishia ole jilo Kabati ikamule radio Ndilo wilo wilo kabati mba itujio Irwa jina Asula mtukufu Gari joka o haruma mnji Ika wanungwa hezao uwinji ni wanruanzo shinkezana shanga mwono hama ehelu hezao neheli karabini ya hezao ani do wingu ne shivande shati inu mzifikiri ya wadzima uka ketuanza mra shinkeze mwananya au no asula ni karjaparo zifikiri wadzima pasukezi suambe karjaparo kasha maizima wala karjaparo yani wengu mwakahushamani kamjaka anza mdu ambo ka anarifanya hatari fanyi jibo ijori ka heli nruwa jina litu jofananela karabini yani No, karjakana, karjakana jipoza kesiyo zinji. Vikir sari juhari njia harumaze nungu. Ramana nazorifanya abu, inamura kautunga asa faso. Inamura kaweza asa faso. Kwa sinata ufikiri faso ya mbusu kawionzi. Yune mana kambe seze nungu zika ujando. Pasu kakabati ya kau hibi ya mbano ya mananya. Chanamura kaujikosa ntrundani hae, ifanya asa filingi hae. Yungunu ya hae ya jujiwa niyo. Yemakali ma jujiwa nayo. Ya jujibi ya sena wanadamu waishi yao. Waraja yao, amju sana ni waka mitungo ya hale, raka utunga wa hale, ni mitungo itungo wa basa ngeo difera. Ngeo difera. Ani ubanzi waka hale na ubanzi ula basa ma wananyasi wajawa basa. Rekawa hu watu, rekawa baini watu, rekawa nasi watu. Sha makalima, no mhonsi makalima hema jimbo, kati mkatsuwa na Vuu chazi la kuchona poemu. Iye ushiste magu wa jarumale fundo hilo. Wengu hantu kaye problemu ngeo ndababi swafi. Ndaboze kila buza hafa hau. No, problemu. Problemu hilo seke. Kabati wanuka tukansi wafiki. Yanamuka sujini kwa wakati. Ya jefishanga mkwansi wa mabasati ishi ya mruka dhatu ya mnajimbo wae. Mwamu mtuanzani. Mwamu mtuanzani nifanyi nini. Anigiwa mawa anuka shida nao ma. Jimbo losiku zima. Na sisi jimbo lake. Niko fanya mwezi wa kamili zingawa kamili. Wacho shinda ukensera nze frazi ya mwandu rangu. Abu unga mtimize frazi ya mwandu unga mkonsi mfilingi hata usiku mdeka uja mtahe ya bili. Na vale frazi langa mtugwe filingi wa tuna na wina na wana jese miziki. Na wana jese miziki. Rangu ngeo jene nde studio. Chabasa mwacho na mrajwa kutasi. Aonoze nungu zahe zabira nae jana au zabira ando jana. Anzia wala anzo yambe ile maram anzia maram ajabala anafungusha makani wakao hakika Mungu nsu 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 dea nsu nsu mimi mize mwanadamu wala nsu ndinisha wanunga sisi
Sinambabi, Randisa Halimbabi, Avala Dimar Lunica, one Wajavasa, Rewanika Mbabi, Rewanika, Rewasuli Nambabi, Wajujo Luranga Kosians, Asko Tungaji, Sumuka Sotunga Konsa, Jimbo Local Sunga Ali Media, to pay Pau, Juevo Tasiu, Bale Jimu, and the Johnny Otun. Jimbo Yanganza, Fikir is the Nogo Kambi, one of them, Wishili, Wahwelewe, Esuji, Wakanza Yambi, Kabala Kujakaman was of Jufumu, Akujakaman in Porto Qua. Chaz, and Nogo Koli, also Spangers in Shi, Kalmaria Jao. As soon as it was in ship. Some of the room there and in Jiao Hakung is direct. Nakalma was about director, Kamahaba, Gandau director, Kaudea, and now director. Ole was a full can see. Zaudea has called director, Mahaba, director, Johnny Comer, Fuka Sukana, Ketina Shara Ketina, Ari, Ari, and Lotau. And please, he sent as a satin, as a rhythm, sent as a hack. Zanganu. La rythme ya kitorabu ya hatu ya kikomori ya hatu geluno tao alinjawa mwa rythme zimbajina na ili tujururi na baba ye baba ni samahani tukufu ye baba ni kamti amfotifuwa nyonyi waka ujwaza mongozi nundondondo madama nja manga nja ulaya nyonti pia baba ni uondro uondro wa shasha mtifaridi sufu wae chendi uka mwodo mwendo hatu ajimbo haba karmo ila ila aria shikomori ya kitorabu shangi nyo wenji ni hanyumla la iba kamti ujwa na amfotifuwa ni zirongo izuzo kweli ngapo walala no abala kwa jalala sha banomba bala tsela twalia sana na nyora njema ewa banunga kwa homa au ngapo watswanza watu ngapo mimi wa mpano wangu mimi ngapo nja rapjalala finish njalala sha ranja nsina nsina za majibu ya nyumeni hivyo sijua majibu pia yangu anaishilia ubaye kwa ngapo kwa mbele nyumeni sha ranja tu kwa mari pia banura nja fanya Rachukavala nchuanza, wala tisilala, sha raha, amangaliyo, wakati. Ni rako ujaja wakati kwa jaja. Wakabana basa, risi ya angati ngati unji. No. Lazima basa rifikiri nungo bekao. Samani, rifikiri nungo bekao nga juka mvumbabi, rishanji karakteri nwa jina. Au rishanji makalima manwa jina, ananga wana wuzi njira, wana wana jabani urugono wana wuzi. No. Zahe dunia, ili enshiyo. Zaya basa ni rambuwa weza hindi sihatu. Wala hali kakumori kataka ujua nunguza siyasa, nunguza indina, kataka ujua nunguza virao. Chaba sabara jao nda wale shinduri wano waiba nansi banumsi yuka jao. Wale ngeri kahu la jokari. Jokari fenjao, jokari si jao. Alafu, kena zokiri, zopia ngazi nikao mru dingoni, mrea refleshise zeno na joka nzambi lelo. Masuke lelo kana sujua njue njue nambi ama nizo. Raka ulamba jana. Jana, namu. Mtukufu ngari joka ya bandi ya yahanyo. Waja generation wa China ya wanroume na wanroashe uharumazi generation za wanroume ulishindorambi harumo mashababi wanaume mzimo kwa wejibwani ya liye kuheza mwerezi generation za wana zaza samra wanu pia ulishindorambi mzimo kwa msato kaya hujivia hom remo hom hezo hom mjibali yo surseno kaka mjokezo noti ni mkozi noti pia mimi atake mimi mremaji wakao Yuka dingo ni mwanro au hawareme. Nunja haya na... Na favori? Na favori. No. Jamei de favori. Niyo favorize... E wanzo zenongo? Ya ki, ya fanya zenongo za kiri. No. Ya ujua, wanzo sina ujia, nisina ujia wa mikensi wena basa. Yani yondo fungilo rongo wa wabahai, nukato na zero choka. Oka fulani mjibwani ye. Uweza ndora na mrukadha au... Haa, nisipaka wambe, shaika uturambi yoka haruma zaza na samra. Mi zaza yu njivia. Mimi ukweli uwa yu njivia. Naam. Zaza, samra, asna. Uwansi yu njivia kama waza. Paske haina mrunge na ze shartu za chanteur. Naam. Za chanteur. Zitimu. Zitimu. Naam. Uweza ukansi ya rumaze noti za hao, uweza kusema jia hao, ujani makali mandro. Kwa mwa wanjaka uzanza hawa senshantweri komplek. Yo harumuwa na ume, harumuwa na ume ngapu Mahamudu, tuwala Ntonzomo, ngapu Sedede, ngapu waniwaka generasyo zi njiza na ume. Wala, wabasa kama nzonja rume generasyo, mimi sina ushina ni unike. Nunike statistiki ya rumwana dewa, rumwa generasyo yu, vifumbo mamu, Juma. Juma, wala. Na, wansedede, jamangari. Jamangari, no. Nwasaya, nwadunga. Sina ushida ni hundi statistiki ni paswe, wilatside. Heritimu ya. Wilatside ulanga. Wahe utamaduni.
kwatsuheza utavana mana shida na honika statistiki ya zaza no anashi na wala kia mwetora na kalongo harma ista si waheza wetora busha wala wana kaweza majimbo ya zuku ndani ya bubu en plus si wako kawishi ya efe za hawe majili ya kuti wa zilo za hao zinazolekeza leji zinazolekeza ngo no zolekeza zile to Tunisia walewa abu misina shida nundre nombe kaula weza ndo weza nai paske c'est peut-être c'est les ordinateurs non, parce que quoi live non, quoi les live voilà ça nous maintenant tout les statistiques sont au caca radio Roseni c'est pareil pour moi c'est des chanteurs ils chantent bien voilà Nyora Nyora kawi chungwa nyumeni balingi chibiza wa kumori haso haso ngoni mwangu ngoni mwawe wewe harmoni wana zijana wana da mwivi kao sahum mrene natu. Oh, armana jana wala, ferma wa mjua remesie boku handani handani. Ni remesie wanadamu waka ujana ifikra ila. Ifikra ya ujana, utanganyo, itala ya huwa na wakumori wa hezao. Paswe, se deja mevi jenu, wakati sisi generasyo hatu, kajaporo na zeno wazila. Sea wakaya waduka ya mashindano, ya konkuru sio sendi derari mimi lazima la torabu la mbwa hizano la nchazimu audition manda zila zarenga zarenga wakati alinu kaja porozo na kama bishelo maraba vraiment kwa kuna unikamono wanrua wa hisa audition ila wana jana wala namjua shukuru namjua bishelo maraba vraiment ngami si ngamjiwa nao si jiwa nao si pia si pia si pia pia walo bala haina mru vraiment ngena talanga ngena uwezo ngena haki ya uweza. Yani nge huka jiri vrema hujo denge. Sijo karma mwendini. Ujofunye matuwa mendoji? No, nja jofunye matuwa. Tujurunga hapo, tujuru ya jumajuna juu. Tujurunga hapo, ngapo. Kala hapo, ikatamba, nga mwashukuru nsipe mwona talon, nsipe ya shavo, tujurunga hapo, nga mshindo sirambuwa tena kanga hapo. Nga mshindo si diferansi. Wewe ulo nilijuta kila. Tishindi si diferansi mbabi, yali na waona. Na waishia hawa, waranzi wajani sarumali demishinali ujavasa. Yavo, tishindi si shia mbabi, tishindi ni mimi si mna partiality. Mimi haki kama Mungu reka de familia yangu, reka si de familia yangu, reka kusina haki mimi sina unika haki. Naam. Sina unika haki. Yo je suis comme ça. Je suis comme ça, yo sina haki mika jumnika. Wala babu ngabo mvuvunia. Ngabo mvuvuni ulo bala, ngabo mvuvuni ulo bala. Ndabu. Na Fahid le Bledar. Fahid le Bledar. Na wala sana. No no la mvuvuni. Na wala mo wala wala mwana mwana mshwa hako. Hatu. Angu. Mkati. Bodo ko partage nai parce que ya mon harmon ma favori. Voilà, ya mon ma favori. Ah, ye wewe. La fou le favori et favori ali yo. Non. Quand j'ai favorisé wa pour rien quoi. Mimi nga mvalide favorisation lo nio. Parce que harmon si pia zo ko lion si pia zo ambiano quand si pengo na talasha. Yeye. Ye tala présentation ya. Yo ani gujere parce que ngu ose ngoze nongo sinji kwao vraiment hani artiste kajahanizo parce que katsu bimisa tout de voyage ile ezao changu bimiso tena ne je de scène ne charismatique à la fois mimi pour moi c'est mon campus et façon de chanter ingu différent que tu fana hata na mbamu tsoka yonsi armoa et une nouvelle génération no ezao ole wa kai tsufana na kajaja bihanya na kajarenga sisi wajumbaye parce que mwana mshatumi adinani en personne mimi ya mimi mjumbaye na kwangu parce que si wakati wala mwana swa na mlela na juha mimi si roha raja ni salafu mimi singa mimi kwa favori na soloka mvuvuni au jao sha mimi ngami vrema ngami mengo ni mimi favorize ho parce que ngena tala ya yani wewe favori ya hao ngio kangio zero kwa ho zambavano sha nga obijo za kokaye ya obijo nzambe sulo kaye mo sindaba ka haruha ana vuvuni andi nisha na obijo nzambe kange ni tre favori ya vraiment mimi mon favori c'est bien et je sollicite les gens de voter sur lui wa ni fani ni unishilio wana ni wanupia nga mono kama wanupia na damu pia na mbunge nge na yeye wewe mkubali kai mtunge na yeye anga mwanamshi wa sai kao nge favori yako hapo wewe wala kati ambani basi na mbele zina asma au asi ah butikanza ni jwe kango jwe za nshina na rambali ninga mjo Samira Samira ndaye ndaye si Samira elle aussi mashallah rien à dire
Vanu je joue quand t'as mesuré voilà mais c'est moi joue à utabia parce que je joue dans ta main eh moi je joue kiri en finale moi je suis allé à Zubair Majimbo Konga je joue kiri libas en fia fahi Msujua kangwa na waniki wao droit ya choisir ces jimbo la hawa nzwa heze msujua kangwa ugizije wao heze jimbo kadha sha na wafanya tasio wa mema jimbo ikaundwa choisir seo asidiwaze kanga sema audition ya shikomoro abo ani wakati jo kanza unjie ke jambo alisinja mwe moderno shanganza ujue bahanu rudia wa mwe moderno barani ujuka hela sike Afrika ndio jibia zitazuni au jibia shini ya wengi mata nsomba kana yoke na urengo aweke na paswita lata la shasi Johanza wadoba kishambali wadu swazi sema jimbo beka ngaju ngaju wa jisa ngaju ngaju kalibru ya ngarambi shingi mkilishia ukaruma ye demi finali ya juzi wazia ye ma watoto wanu watirenge jimbo la ardhi wewe hea nkile haho ngi wamboka daini dailoko wa watoto pio hanzi sema jimbo ya ardhi Yeye ndiye mna tumuzo kaka Karim sema jibu mara jina au ben sina certitude ya hiyo kama ya shaa mna njoro nga certitude parce que wa mimi sene mwanama ardi anambia zeno kwa hizo ni basi na subiri bana karona na mimi karona na mimi naye anambia ka bana njaelewa sisi ile ari majimbo yangu ya zilo watoto wala watu ya hizi ari majuri wazi ya serenga sababu babu fasika kwa hindi alafu bon sio shina ni jue pourquoi majimbo ya zilo ya silingwa jimbo la ardhi la iziwa je sais pas sujua za bani wala msomini ka sujua ndo kama na hizo kaja porom kimishia yena mdunge na dunia libre ya sujua banusi wa sai ya rehansuka ya eka bal tamimi ya tanke ngebala tendo ka jiri tujone uno ka ya majimbo ya ardhi yo hanzo hapo na mashabani yani wo ya twalia hapo ya we ngejuka difficile harmazila ngo kumzi twalia nyoti pia hoja lishindiri ritika difference ebaika Hukawa ndo hanzo mshikeze ardhi hailango no yake. Eske wewe ngonzi kawe ni swala ngilo kwa hali yako? Ai jokiri. Jokiri. Ah, isikige jokiri. Naam. Parce que hiyo ti nongo ya kaladhi mu itabishe majuri. Naam. E kalube konti pia ina mrasho jana ngezimu la ardhi yake. Cha toujours ngabo ya tele ngabo ya puza diezi bala ngabo kakoli ngwashilia on roi maji ngabo johe ngabo jofanya mnafuske. Mnafuske. Wale wakabati kinaso kilo ti pia watu watuweza ma ardhi au hizi mjumu ardhi. Alafu sinso mimi nikawe dereso. Nchamini kaya rezo shansi na ushina ni nane kaya keto no kaya rezo ndiyo kawa wazie majimbo ya ardhi ya tiheziwa wewe hujo ambia je majiri ya mwadi sijiyo kakeruwa chile majimbo ya ardhi ya rengwa ni mbu ya heze ya kairiwa wadungar mwishu wa ya hao no kairiwa libere ni kandida ya hezele jimbo ya joka wala masula ya joka alezi ya halo ya joka kakar jomti na puenga ya joka sungeza ya honde ya noti ya hao zinsabu examen wafanyao Cheka wajao wa sere ka paka usweza jimbo kadha gayo njona ze jimbo la mkata tucho shinda leza joleza naye imchongeze ya perde point yeba we kutuwa na tena ukaba ni jokiro kakati badzina ngamjori samihi wangalizwa tukufa ye mongoze FM ka yanu mahadisi ka ungar hadisi wa dzimana na mbanzi ya honge ngari twao ze fikre za hatu shangar joka yo inu hadisi ka ongio na majiri ya we majiri wao ngwa na zanti za hao wa kovembe ya imana au sisi ze vaneza hatu ngari fikiro kaya ijo mkinishie ke avaha inu wandu wararu wane wendu warenge majimbo mararu ya mdu mzima ya weka izo zendo ukazi hundre hali yo kiri yo haki ya la majiru ambu kani noke na ukiri mke njihundre haruma majimbo ya mdu mzima haruma rujoka komori kamili ngeo na maswa mararu majimbo nga yo menji nga yo vasti wani njihundre wandu jana mwendu warenge majimbo ya mdu mzima muheze ya huzo tena zujo upenalize mwana sha kartu njarumwa kartu ujua nge ri bo majiri izo kaundo mfanyao muhimu hatu ekuraji ya hanyu na mfanye izo kaundo mwana masilaha ohenda yuhong mfikiru kanga nina makati mjoja mreleze hadisinu nonono rijuwa na njia haru masuala lasaya usuye enyora yewe wava hainu yunika fikra hindini haruma wahundi ya mashababi ya manda ya anu wafanyo hazi ya manda zinu wewe haruma nyasi wa juanika nyasi wa hindi surtout de watoto nyasi wa najuanika na wakazane wakazane parce que ebati wa ihunda wa basa sidio sisi ra ihunda parce que basa ngona potentiel ya wenda haju na mu niveau international
Majimbo na mreshia akaona kakweli wanawandwa kansi wamba nomoza sabuza.
Marhaba mtukufu wakangari joa ukazelera sanga zendona utanganya andonrondo kabla wejarira nti etikairi warambia samhani nari narendele nina ndo mtiti harumwema hadisi rijue harumwema ema jimbo ya shikomori ya hatu kabla ya wejandi soheza shanturi ndamu ibiko mori kao kaujibwa ni ndonrondo. Je suis un peu plus de temps. C'est pas n'importe qui, c'est le coup, c'est
Marahaba angalizwa tukufu wa Himongo FM rijuhanza ribaki vanu hata maudu rikenti sina mraha ya duri hezi zoe na majimbo wa hahe ngareokari jibi wa nonondo sha ibadi ya zilira zisazija ngasi obligeri rirentu mpango unu hato skura jinati na rimtahe ngasi na kinu kamise mbudu wa huja rijeri hadisi majimbo ya nuwayo sha kabla rijamrati ini nga mjokanga muha usi uoni mbubu tuwa mba ashera hara ha Unarini ke mnajibu mzima, ilizu zoba mpango uondo ulahana, hata mpakanda yao. Nga pjona na harumamada zirojina, tena, lefufunda, urini kele jimbo la mso leshele yao. Takora, wawo, uliode le jimbo li iba yao, mjo mikale le jimbo prefere na hangu, kwa miulanza, kwa mba Mbundawe. Marhab. Cha, mjo rengaru mfrazi ya bili. Ya Mbundawe? Ya Mbundanyi. Mbundawe frazi ya bili, wanundanyi. Wanundanyi, aya, marhab. Chawe todo jua dizo ufanyao usijo tsongeza sijo hudhania na vana nusu ya umani dawe do mzima naye hata maya ije inifai uno duniani hata akhirani sidungu masihu Yamvua na hita nijeni utae boturula ndani ona uparisa sihutonkodeni sihula Maria nja ule jeza na wendo banati jemalaho wakati mojuhenda makati munibe bahati Na wendo banati, jemalaho wakati, mjuhenda makati, unide bahati. Kabati shawiri, sambaye mrundawe, msuona tabiri, tsoza hangunawe. Marhaba, marhaba, marhaba. Chao mfani ya buwa la poshe, inshallah. Inshallah, inshallah. Majuu, nana rizambi sena. Sena, marhaba. Mbishila ni marhaba wakati mastamili ya ulinunga. Na njoka ulinunga bawa mbija tena. Nao. Marhaba, nampartaje. Hoka yende jutsu ngeza. Siriki wapalipa. Voilà. Marhaba wangalizwa tukufu hava ndorikazo ukifu mpango wa hatunga jona na hama mpango mrojina tena. Na nye kamjiviwa na mroneso kamjiviwa mpartaje hau inji. Hili nana mdori parate na mweri Muhammad Ali Mkufanya, mweri Fereshea, mweri Nikazi Nyasuya. Nani zo ikauridiwa zanga mjori samio kanga joka mkana masuala menjuma kwanza muzise emwana nyasi. Isha badarika uhadisi kardashinda raji. Rakazema tohunda duangalia ima suwale hanyo nginga mjuri samihi heni mbikau kardashinda ra usale suwala lahahe wakarijoka mkau hanza musti masuwala menji sha kazijavira usukura jina angarijua ufanya mpango kongarijua hanti na telefoni mbria pare ya usale suwala waye aya maasalam chao chao